wananchi walitupigia kura miaka miwili iliyopita. Huo ilikuwa ni wakati wa wanasiasa na vyama na vyeo na mamlaka. Hiyo wananchi hawa wamegawa. Wenye kupata wamepata, wenye hawakupata watangojea. Ya muhimu sasa sio tena mambo ya wanasiasa na vyeo na mamlaka. Ya muhimu sasa ni barabara, maji, sitima, watoto wasome ya wananchi hawa. That is the issue now. Haiwezekani ati tunasema mambo ya wanasiasa na mamlaka na vyeo wakati wa uchaguzi, alafu baada ya uchaguzi, badala ya kushughulikia mahitaji ya wananchi hawa, tunaanza tena mjadala mwingine, nani atapata kiti gani, kiti gani tena itaundwa, nani atapata mamlaka gani. Hiyo ni kuwa na ubinafsi. We must be selfless. Vile our fathers wako selfless, wamewacha kazi zao kutuhudumia, na sisi pia tuwache mamlaka na vyeo, tuwafanyie kazi hawa wananchi. Wakati wa uchaguzi itakuja tena na wataamua.